viongozi wetu wote wa chama na mabaraza ngazi ya kata na matawi, wanachama na makamanda wote wa Chadema wilaya ya Kigamboni na nchi nzima, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali yote, kabla sijawasilisha hotuba yangu ya leo, nipende kutanguliza shukrani za kipekee kwa Mwenyezi Mungu kama nilivyotanguliza awali kwa kukutana tena katika kikao hichi. Lakini pili, nataka niseme jambo moja kwa uzito mkubwa sana. Ndugu wajumbe wa kamati tendaji, kikao hiki sio kikao cha kawaida. Hiki ni kikao hiki ni kikao cha maamuzi. Ni kikao cha kujitafakari. Ni kikao cha kuamua kuwa Chadema Kigamboni itaenda kuwa tumaini la wananchi au itabaki kuwa chama cha kulalamika bila matokeo yoyote. Ndugu wajumbe wa kamati tendaji, nikazie wasilisho langu kwa nukuu aliyowahi kuzungumza baba wa taifa la Afrika Kusini, Mheshimiwa hayati Nelson Mandela. Aliwahi kusema katika lugha ya kigeni, a winner is a dreamer who never give up, akiwa ana maana kwamba mshindi ni mtu anayeota ndoto ambayo haikatii tamaa. Kwa hiyo naamini katika kikao hiki cha kamati tendaji wote tunaota mabadiliko na mageuzi ya kweli ya kiuchumi, ya kifalsafa, ya kisera na utawala bora katika taifa letu. Kwa hiyo kwa kuwa tunaota hivyo, hatuna sababu ya kukata tamaa. Na sisi leo hatupo hapa sababu ya tamaa ya madaraka. Kama kuna mjumbe wa kamati tendaji ya chama wilaya ya Kigamboni ambaye ameingia kwenye kikao chetu akiwa na tamaa ya madaraka, basi mimi kama katibu wa chama ninamuomba atoke nje, kwa sababu sisi madhumuni na malengo ya kuwa hapa sio tamaa ya madaraka. Tupo katika kikao hiki kwa sababu ya mabadiliko ya maisha ya Watanzania, mabadiliko ya maisha ya watoto wetu katika afya zao, katika elimu yao, mabadiliko ya maisha ya wazee wetu, angalau wanapoelekea kupumzika katika umri wa mwisho wawe na matumaini kwamba vizazi walivyovipigania katika umri wao vitakuja kuwa na kesho bora kuliko leo wanaoiacha. Ndugu wajumbe kamati tendaji, sababu yetu ya kuwa katika kikao hiki cha leo inatakiwa kuwa ni matumaini ya kuipata Kigamboni yenye haki, Kigamboni yenye ajira kwa vijana wake, Kigamboni ambayo wananchi wake wanaheshima mbele ya viongozi wa serikali zao, aidha za mitaa au serikali zao za kata, lakini pia mbele ya mbunge wao. Kigamboni ambayo viongozi wake wanaogopa sauti ya wananchi kuliko wanavyoogopa kupoteza nafsi zao. Tunasikitika kusema halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni ina viongozi ambao ni watawala, wamejiweka mbele wao, hawaogopi chochote kuhusu malalamiko wala matatizo ya wananchi, hawajishughulishi nayo kabisa. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji, tunavyokaribia kwenda kufungua kikao chetu, tunatakiwa tujue kwamba tupo katika kikao ambacho kitakwenda kuonyesha kubadilisha mwelekeo wa siasa na uongozi katika halmashauri ya manispaa yetu. Ndugu wajumbe wote wa kamati tendaji, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni wana matumaini makubwa sana na Chadema, lakini matumaini hayo
hayatadumu milele kama hatutaonyesha utofauti kwa vitendo. Tunatakiwa kuwa tofauti, lakini utofauti wetu uwe ni kwa nini? Kwa vitendo. Wananchi wamechoka kuona Kigamboni vijana wakihangaika bila ajira, wavuvi wakikosa mazingira bora ya kazi, wananchi wakiteseka kwa migogoro ya ardhi, huduma za kijamii zisizoendana na ongezeko la idadi ya watu wa Kigamboni, lakini pia na viongozi wanaongea sana kuliko kutenda. Wananchi wa Kigamboni wamechoka na hayo. Kwa sisi wajumbe kama watendaji tunavyokutana katika kikao hiki leo, tunatakiwa kujua tunachokijadili kiende kikabadilishe mchoko huu na kuwa matumaini kwa kesho ya wananchi wa manispaa yetu ya Kigamboni. Kwa sababu hiyo basi, wananchi wa Kigamboni wanatarajia kuona, je, sisi Chadema ni mbadala wa kweli? Wanatarajia kuona pia, je, Chadema ina viongozi wanaoweza kusimama na kuwatetea? Je, sisi Chadema tuna uwezo wa kusimama na kujitolea kupigania haki kweli? Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kamati tendaji yetu tunatakiwa, pamoja na kutokuwa na madaraka, tukawe mfano wa kuipigania haki na kuwasemea, ikibidi kuwatetea katika gharama ambayo inaweza hata kutugharimu sisi binafsi, licha ya kutokuwa na serikali, mpaka serikali ya watawala waliojiweka itakapowatendea vyema wananchi hawa, ili tutakapowafikia tutakapowafikia waone kuna tumaini na mbadala wa kweli katika njia zao. Ndugu viongozi wenzangu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, aliwahi kusema taifa litaharibika si kwa sababu ya watu wabaya pekee, bali kwa sababu ya watu wema walioamua kukaa kimya. Hivyo basi, kutokana na nukuu hii, sisi viongozi wa Chadema tunauona ubaya, na kwa kutumia sauti zetu, utashi wetu, uongozi wetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu na pumzi tuliokuwa nayo leo, twende tukaseme, tukawe kisemeo cha wananchi. Tusiende kukaa kimya katika mitaa yetu, katika kata zetu na katika wilaya yetu. Kwa pamoja tunapotoka katika kikao chetu hiki leo, twende tukae sauti ya Kigamboni katika kutafuta ukweli, maendeleo na haki katika wilaya yetu. Ndugu wajumbe wa kamati tendaji, naamini mtakubaliana na mimi kuwa hatutakaa kimya wakati wananchi wanadhulumiwa. Hatutakaa kimya wakati wana Kigamboni wenzetu wanapoteza rasilimali zao walizokuwa nazo kama ardhi na zingine. Hatutakaa kimya wakati haki za wananchi zinapuuzwa. Ndugu wajumbe wenzangu wa kamati tendaji, ili tunatakiwa tujue, tumekutana leo kukiandaa chama kupigania katiba mpya ya chama chetu, ya nchi yetu, na tunaipigania katiba mpya ya nchi yetu ili Watanzania mbeleni waende wakafanye maamuzi ya kutuchagua sisi kama mbadala wa kuongoza katika serikali ya nchi yetu. Lakini wakati tunaenda kuyapigania hayo, tunatakiwa tujiulize na tujue kuwa hakuna chama kinachoweza kwenda kushinda uchaguzi ikiwa ndani yake kuna migogoro isiyoisha. Tunatakiwa tujue sisi ndani yetu hatutakiwi kuwa na migogoro ili tukiandae chama kwenda kushinda katika chaguzi za mbele. Lakini pia hakuna chama kinachoweza kuaminika kama viongozi wake wanatanguliza makundi kuliko chama. Hivyo basi,
Ndugu viongozi wenzangu, tunatakiwa wote tuungane katika kundi moja ambalo ni kundi gani jamani? Chama cha Demokrasia. Hilo ndio linapaswa kuwa kundi letu, na kundi hili tunalo kwa sababu tumeunganishwa na katiba ya chama. Kwa hiyo kwa kuwa sisi Waislamu, Wakristo, Wazalamu, Wachaga na kadhalika tumekutana katika katiba ya chama, tunapaswa wote kwa pamoja kundi letu kuwa Chama cha Demokrasia. Na hakuna chama kinachoweza kuaminika kama viongozi wake wanajali maslahi yao binafsi kuliko taasisi yao. Kwa hiyo tunapoenda kukaa na kujadili katika kikao chetu, tunatakiwa tutangulize maslahi ya chama mbele ili chama kikaaminike nje. Tutakuwa na chama cha ajabu sana ikiwa ndani yetu tuna kidhulumu, ndani yetu hatuaminiani, alafu tunataka chama na bendera yetu sisi ikaaminike nje. Waheshimiwa viongozi, tutakuwa watu wa ajabu sana. Ni sawasawa wa ndugu zetu wa imani ya Kiislamu, mmoja atokee aseme nguruwe bwana haramu, alafu mchuzi wake akaunywa. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa viongozi wa design hiyo. Lakini pia hakuna chama kitakachoweza kubeba matumaini ya wananchi kama viongozi wake hawawajibiki. Ishara ya kukutana leo hapa, maandalizi tuliyofanya inaonyesha namna gani tumeamua kuwajibika kwa pamoja kuibadilisha Kigamboni yetu, kubadilisha mwelekeo wa Kigamboni yetu. Kwa hiyo tuulinde mshikamano na ushirikiano huu. Tukiwajibika kwa pamoja, wana Kigamboni watatuamini. Wakituamini watatupa tuwaongoze. Wakitupa tuwaongoze, kwa kuwa tulishajifunza kuwajibika, tuende kuwajibika katika uongozi. Leo pia nataka nitoe wito katika nukta chache. Majungu. Tuache siasa za majungu, tuache siasa za fitina, tuache siasa za kuvutana chini kwa chini. Tuijenge Chadema kwa hoja, kazi na mshikamano. Tuangalie maslahi mapana ya chama na wilaya yetu kuliko maslahi yetu binafsi. Kwa sababu ukweli mmoja upo wazi. Adui mkubwa wa chama chetu sio CCM waliokuwa nje peke yake. Sio Chauma walioachana na misingi ya uanzilishi wa chama chao kama wapinzani katika nchi na kuamua kuishambulia Chadema peke yake. Lakini pia wakati mwingine adui mkubwa wa chama chetu ni uzembe, ubinafsi na migawanyiko ya ndani ya chama. Kwa hiyo ili tuweze kufikia malengo ya chama kitaifa na malengo ya chama kiwilaya, tunatakiwa tuachane na uzembe, ubinafsi na migawanyiko ya design yoyote. Na waheshimiwa wajumbe, ukiona mtu yoyote anakusogelea kwa ajili ya kukuletea mambo kama hayo, mwambie sisi tunaunganishwa na chama, tusimame katika maslahi ya chama. Ndugu wajumbe wote kama tendaji, mwanaharakati wa Burkina Faso aliyewahi kuwa rais wa Burkina Faso, Thomas Sankara, aliwahi kusema, you cannot carry out fundamental change without a certain amount of sacrifice. You cannot carry out fundamental change without certain amount of sacrifice. Akiwa na maana hauwezi kuleta mabadiliko ya kweli bila kujitoa muhanga. Nikiwa nimesimama mbele yenu, naweza nikathibitisha kwamba wote kwa pamoja katika dola hii katili ya nchi yetu ya CCM tumejitoa muhanga kwa ajili ya kupigania haki za Watanzania. Tumejitoa muhanga kwa ajili ya kupigania maslahi mapana ya Kigamboni. Hivyo basi, mapambano haya tunayapigania, tusiwe tunayapigania kwa kuegesha, kwa sababu dola ipo serious. Na sisi viongozi wa Chadema, kwa kuwa tumeamua kujitoa, kuvaa sare za chama, kueneza itikadi na falsafa ya chama, tunatakiwa tujitoe kwa serious, kwa sababu
wenzetu waliokuwa serious wakiamua kuwatafuta Chadema hawatochambua aliyekuwa serious na ambaye anafanyaje, ambaye anatania. Kwa hiyo kama wewe unatania, basi usitanie katika sehemu ya maisha yako, uhai wako. Tuungane tukiwa na dhamira serious kwa ajili ya kwenda kuibadilisha Kigamboni yetu na tukatoe mchango wa kura za kuibadilisha Tanzania yetu. Mapambano haya yanahitaji uthubutu. Yanahitaji viongozi wa moyo wa kupambana hata pale mazingira yanapokuwa magumu. Na katika hili viongozi wenzangu mmethibitisha. Tumepitia kipindi kigumu cha takriban siku 320 na kitu na tumeweza kufanyaje? Na tumeweza kuvuka. Hivyo basi baada ya kumaliza kikao hiki, kama katibu wa chama nitoe wito kwa viongozi wetu wa chama kata zote za wilaya Kigamboni, matawi yetu yote tuhakikishe yanakuwa hai. Vikao viwe mara kwa mara katika ngazi zote, matawi na kata. Vijana wapya wapewe nafasi ya kujiunga na chama, kwa sababu viongozi bora ni wale ambao wanazalisha viongozi wengine. Kwa hiyo viongozi wetu wa kata, na tunapoenda wajibu kama mtendaji kwenye kata zetu, tuangalie namna gani tunatengeneza kesho ya chama, kwa maana ya kuzalisha vijana watakaoweza kuja kuongoza chama katika nafasi zetu sisi ambazo tupo leo. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa baraza la vijana kuchukua wajibu wa makusudi kuhakikisha chama chetu kinatengeneza kesho iliyokuwa bora kuliko leo tuliyokuwa nayo. Wanawake, tuangalie namna gani baraza letu linaweza kuwashirikisha wanawake kwa kikamilifu, kwa sababu sayansi ya siasa inatuambia anapokuwepo kijana chama kipo, lakini wanapokuwepo wanawake ushindi upo. Kwa hiyo tunachokipigania hiki leo, baraza la wanawake katika mabega yenu, mbebe jukumu hilo, lakini pia sisi viongozi wa chama tutawaunga mkono bega kwa bega kuhakikisha tunafikia malengo ya pamoja. Na kila kiongozi kwa nafasi yake asisubiri katibu, mwenyekiti, mwenezi na viongozi wengine. Anatakiwa aangalie namna ya kuweza kushuka chini kwa kadiri alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha chama chetu kinashika hatamu na kinaongoza halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa kupata madiwani wote 9, na ikiwezekana tutakapopata katiba mpya tupate mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndugu wajumbe, kama mtendaji, ushindi wa kisiasa hauji kwa bahati. Tunatakiwa kujua ushindi wa kisiasa unajengwa. Kikao chetu cha kwanza leo, kama tulivyoamua kukijenga kikao chetu, basi twende tukajenge ushindi wetu pale ambapo nchi yetu itakapopata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tusipofanya hivyo, tunaweza tukajikuta tume huru ya uchaguzi imepatikana, katiba mpya imepatikana, lakini tukashindwa kushinda kwa sababu hatujaujenga ushindi. Kwa hiyo nichukue wito huu kujiambia mimi, lakini pia kuziambia nafsi zenu nyote, tutoke kwa pamoja katika kikao hichi tukiwa tuna dhamira ya kwenda kuujenga ushindi wa Chadema katika wilaya yetu. Ushindi tunatakiwa kutambua unaanzia katika tawi, unaanzia katika umoja, unaanzia kwenye nidhamu, lakini pia ushindi unaanzia kwenye viongozi wanaoweka maslahi ya chama mbele na kuacha maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tukitumia hizo nguzo kuu 4, tutakwenda kujenga ushindi wa chama katika wilaya yetu. Na ninawasilisha haya mbele yenu nikiwa naamini kwa uwezo wetu, kwa nafasi zetu, kwa utashi wetu, Kigamboni inaweza kuwa ngome imara zaidi ya mabadiliko ya nchi ya Tanzania kama tutajipanga kwa umoja na ujasiri mkubwa. Mwisho, ni wasihi sana tusisubiri watu wengine waje wajenge Chadema.